Nitazungumzia kama pointi tano hivi, na pointi ya kwanza kabisa itakuwa ni swala la Pakistan, ambapo magenge, mtawaita wahalifu, wanataka kubaka demokrasia ya kina mama zetu na baba zetu na kuwaweka nje kwa sababu wanatafuta pesa ya retirement ya 2022. Nataka kusema hivi kuhusu Pakistan. Zoezi lote ambalo linajaribu kufanywa na county limefanywa kinyume na sheria. Hiyo public participation ambayo mnaletea wananchi dakika za lala salama, na watu ambao wanakuja kuzungumza katika hiyo public participation ni vichuzi wenyu, si wakaazi wa sehemu hiyo, hatutakubali. Sisi ni wapenda amani. Tutatumia mahakama na tutatumia njia za kisiasa. Na tunataka kutuma ujumbe kwa Ali Hassan Joho na Shahbal kuambia kwamba tunawatazama kwa mbali. Siku tutaanza kuzungumza ndio mtajua ya kwamba hii Mombasa mnasema ni yenyu ina wenyewe. Huwezi amka na kutaka kuondoa wakaazi wa Pakistan bila mpangilio maalum. Leo ma MCA wale wanafanya katika kaunti yako wanasimama mbele yetu na kutuambia kwamba wewe umevunja pesa, wewe unaita wengine mwizi, na wewe ndio mwizi mkubwa hapa pwani. Pakistan kama mnaipangia kuleta suluhu kwa kipindi cha miaka miwili iliyosalia twende uchaguzi mkuu, na miaka minane wewe umeshindwa kufanya lolote hapa Mombasa, yani mnaiba kiasi paka tenda ya maji lazima muichukue nyinyi familia, hakuna tenda inatoka nje na kufikia maskini, kisha wewe leo ni kama mnaswapa business deal with Suleiman Shahbal. Huyo huyo Shahbal wakati wa uchaguzi wa 2013-17 alipinga hiyo project. Leo yuko mezani na makuhani wanataka kula, sasa anakubali. Suleiman Shahbal, tunataka kukuambia hivi, wewe na banki yako, wewe na benki ambazo zinataka kuhifadhi akukuchangia katika ujenzi wa nyumba, tunataka kutoa notice especially to the bankers. Bank, listen to us very carefully, that if you invest your money with conmen and criminals, cartels, we are not going to allow. We will stand up as a team and defend what belongs to our people. So mimi natuma ujumbe kwa benki ambazo zinataka kutumiwa, kwa sababu kuna ile ilikuja ikajitoa baada ya kuona mzozo. Hizi zingine zinaletwa ambao mnaficha siri kwa wananchi, kujeni tu mtapambana na wananchi, hamtapambana na Joho. Joho atakula zake, Shabala kule zake, waingie mitini. Utabaki na sisi kisiasa, na sisi ndio tutasema vile wananchi wetu watakaa. Huwezi toa forms na kupatia watu. Unauliza wapwani, wewe umezaliwa wapi? Wewe ni kabila gani? Kenya at 57 you are asking people tribe yao ni gani? Kenya at 57 you are asking people unatoka sehemu gani? That is why you are also coming back to me and ask Muhammad Ali, where were you born? Wewe ni mtu wa Isiolo, wewe ni Garissa, wewe ni Moyale. Leo nitakuambia kama kuna Mkikuyu yoyote anakaa Mombasa, yeye ni mpwani na anahitaji haki zote hapa Mombasa. Kama kuna Mjaluo yoyote au Mluya au Mkamba au Mkisii au Meru au Mborana au Msomali au kabila yoyote, yeye ana haki ndani ya ngome hii na yeye anahesabiwa kama mpwani. Hiyo mambo ya kusema eti watu tumemetoka mbali tumekuja kuastiri kisha mnasema hivi na hivi, hiyo ujinga hatutakubali, kasumba ya akili ndogo hiyo. So for the residents of Pakistan, we are with you. Inchi inaanza kufunguka, tutakuja hapo Pakistan, tutakuja hapo kisiasa, tutakuja hapo kikatiba, na tutakuja hapo kama watetezi pia wa haki za binadamu. Kama unataka kujenga Mombasa kweli, wewe mtu mzima na ndevu zako, miaka hiyo yote nane haujakaa chini ukasema jamani, the entire Mombasa county we only have one boarding school ya wasichana.
Huna adabu leo nataka kulaliza kina mama zetu nje. Lakini hujengi shule, hujengi barabara, huweki stima, hufanyi mambo ya manufaa. Unalolijua kuu ni katetirina na upumbavu wako. I'm a man of few words, but today I'm going to tell you the truth. Najua wewe, hata uwe na pesa vipi, kuna watu wamezaliwa misituni. Hawajali hiyo pesa yako, wanataka haki kwa wananchi. So the Pakistan people, nendeni nyumbani mkijua ya kwamba sisi wanasiasa viongozi mliotuchagua. Kwa sababu hii tabia walijaribu kuleta kwetu pale Khadija, walikuwa wanataka kuiba hapo VOK, walikuwa wanataka kuiba hapo, lakini pale Nyali mimi najua dawa ya mjinga. Juzi wameenda wanataka kuiba ardhi nyingine. Hamuwezi kuwa mnatamaa, mnakula mpaka mnajitapikia. Yaani wewe unajiba mfuko wa kushoto kisha unajiba mfuko wa kulia na suruali ni yako bado. So go home knowing that we are watching. Tutapigana kwa mahakama, kisiasa na kuhakikisha kwamba kila kitu kimerudi sawa. Kama ni kweli mnataka kujenga, nendeni mjenge Moroto, nendeni mjenge Changamwe, nendeni mjenge, watu hao wote wana shida. Njooni hata kwangu Nyali niwapatie kambi Kikuyu, sehemu kadhazi wana ng'ombe, kule Kisumu dogo mjenge hao magorofa. Wezi wakubwa, hamwezi jenga kule kwa maskini, mnataka kupora na kuchukua hii. Munasema mortgage plan. Mortgage plan ni kusema ya kwamba ni kuleta affordable housing. Wale wanakaa katika hiyo nyumba wanalipa between 4,000 to 6,000. Today unataka kuwapa 250,000 waende nje wakodeshe nyumba za 30,000 ama 40,000. Unawaambia tutauzia nyumba kwa milioni 3. Hawa watu watatoa hiyo milioni 3 wapi? Sisi tunajua mnataka kuchukua, mujinunulie, yani mujinunulie. Tutakubali tena kina mama zetu wazae maskini. Point number 2. Jana nimeona watu wameingia ingia huku wana manga manga. Wako peke yao. Wamejisahau. Hawajui wako na nani. Hawawezi itisha mkutano Tononoka. Hawawezi itisha mkutano Mama Ngina. Hawawezi itisha mikutano katika uwanja wa Fria ama kule Kisauni katika viwanja mbalimbali wanazozitumia katika siasa. Leo mmejua wapwani wameamka. Wapwani si wajinga. Leo mnapeleka mkutano kwa barabara ya Bombolulu kwa sababu barabara inatengenezwa, mtaweka jam hapo watu wasimame kidogo mpate kuonekana mna watu, alafu mnaanza kushambulia. Dear Mr. Ali Hassan Joho, Deputy President of the Republic of Kenya, one William Samoei Arap Ruto, sirika yako. Hamwezi cheza soka na yeye. Wewe je, umezoea mpira wa tufe, huyu amezoea leather. Utatembezwa. Leo unasimama unasema eti William Ruto ametoka kule, ametoka, amekuja na ndege yake, amekuja na magari makubwa, anaingia hapa anawapatia pikipiki, anawapatia kama ni kina mama sherehani pesa kidogo, kisha anaondoka na anajiita hustler. Sasa wacha ni kujibu pia wewe. Wewe kwanza ukai ndani ya Mombasa County, unakaa Kilifi County, unakaa Vipingo. Ukitoka Vipingo, vile ambavyo Deputy President William Ruto anatumia gari, pia wewe unatumia vile ambavyo William Ruto anatumia ndege, pia wewe unatumia ndege. Siku gani wewe umetoka Vipingo na baiskeli ukakuja county kufanya kazi? Usitubebe wajinga. Wewe siku zako zimefika. Notisi yako tumesha serve. Mambo ya kusema eti ho tunataka BBI, mnasoma pale Bombolulu kama kina nani mnasema BBI? Did you talk about our ports? Did you talk about our SGR? Did you talk about the revenue allocation for Mombasa County? Did you talk about all these things, infrastructure, health, good governance? Mumeongea hii yote. Wewe Joho unajificha ndani ya BBI, unajificha ndani ya handshake kwa sababu unajua ukitoka nje utashtakiwa,
mali ya umma yote ambayo umekula itahitajika, na sasa unalindwa na BBI handshake ili usishikwe. DCI, EACC, hawa viongozi wa kaunti wamezungumza, wamewaandikia barua, lakini hamwezi mshika kwa sababu wako ndani ya BBI. Hamwezi mfanyia lolote kwa sababu wako ndani ya handshake. Hii handshake haitaenda mpaka kiyama. Itavunjika tu. Na ikivunjika sisi tutakuwa hapo nyuma kusubiri. Kila aliyeiba tutampa kichapo cha ungo arudishe pesa za watu. Wewe unasimama pale Bombolulu, you cannot talk about our people. Unasimama hapo unasema huwezi zungumza kuhusu revenue allocation ya Mombasa County. We are losing 8 billion coast region. Alafu unasema unasimama hapo mnaambia watu ati oh ni pesa kidogo. Pesa kidogo gani baba? Watu wanataka pesa kwao, wanazo, wanajenga kwao. Wewe unataka kupunguziwa, unaanza kusema wewe ni BBI. All the ODM senators, majority, let me say majority, supported, wali support sisi kunyang'anywa pesa. Kisha unakuja katika ngome hiyo hiyo na kuanza kutudanganya. Nasikia jana pia mmentusi. Yule mama Mishi Mboko alinitusi sana. Lakini kwa vile nimelelewa mimi, malezi yangu ni tofauti, huwa sibishani na kina mama. Lakini huyo nataka kumwambia hivi. Dadangu Mishi Mboko, mimi Mohamed Ali nakwambia, nakujua, nafahamu tabia zako. Wewe ni kama bata, hata ulisho kukoto bado utahara. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Wewe kazi yako ukipewa microphone ni kupiga kelele ati oh leo natuambia unataka Governor Joho awe rais. Mishi wavutishwa bangi gani na mimi nivute? Mtu ambaye amebaka demokrasia ya wapwani. Mtu ambaye amedhalilisha wapwani. Mtu ambaye amefanya Mombasa mali yake. Mtu ambaye leo wapwani wakitaka kujenga lazima wapewe pesa ama wapewe flat. Mtu ambaye anatumia mabavu Mombasa. Mtu ambaye tenda zote za Mombasa County ni za familia yake. Leo anataka kutuambia anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Unisikia wapi? Leo hata wabunge wanaogopa kutembea na nyinyi. Mumemwaibisha baba na heshima zake. Leo mko wawili watatu, team Katerina. Abdul Samad Sharif. Waona simama pale wasema watu walitumia picha ya mtu fulani kuingia katika ubunge wa Nyali. Mimi sijatumia picha, nimetumia ideolojia. Na kama nimeweka picha ya mtu, nimeweka picha ya mtu kwa sababu Mohamed Ali pia ni mpiga kura na chaguo lake wakati huo lilikuwa ni huyo mtu. Wewe unadhalilishwa mtu mzima na heshima zako nyuma ya Joho saa zote. Katerina unaimbishwa na ambaye utapewa governor. Wewe safari hata sidhani kama utapewa TMCA. Ukitaka kiti cha ugavana nenda kwa watu. Nenda Pakistan useme nyumba ivunjwe tujue wewe ni mwanaume. Mbunge wa Mvita, sisi tunatoka Nyali tukuzungumzie, watu wako wanadhulumiwa Pakistan. Unakaa tu ukiimbishwa Katerina. Watu wanahangaika. Duka zote zimefungwa ndani ya Mvita. Biashara SGR imetulemeza, bandari imetumaliza. Mihadarati. Kwanza hii BBI ina mihadarati. Kwa sababu wanauza mihadarati hawezi weka ndani ya BBI. La tatu, kabla niregee kwa hii mambo ya hii BBI siku hizi inafanya nisikie poa wazimu. Maana naona tunataka kuibiwa tukiona. COVID
come in haste. Leo unatuambia siasa za kina mama, heshimu mama zetu. Wacha nikuambie kitu kimoja na chukia kuhusu inji. Ni watu wazima, viongozi, wanasimama leo na kusema heshimu mama ya mtu fulani. Wanafanya maandamano kusema heshimu jambo fulani. Wanasimama kila kukicha wakienda katika kila county wakisema tunataka muheshimu rais wa Jamhuri ya Kenya. Ewe David Murabe, Francis Atwoli, watu wote ambao mnaungana mkizunguka nchi hii mkituambia tuheshimu rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais anaheshimiwa na kila mtu. Lakini sisi tunataka kuwaambia nyinyi, badala ya kusema heshimu rais wa Jamhuri ya Kenya, muambie rais wa Jamhuri ya Kenya aheshimu wa Kenya kwa kuwapatia chakula, kwa kuwapatia kazi, kwa kuwapatia afya bora, miundo msingi, elimu ya watoto wao, na zaidi hao kuwapatia usalama. Wewe kila siku ukipanda jukwani, wengine hata kusimama kwa jukwaa imewashinda kina Maina Kamanda, eti tunataka muheshimu rais. Heshimu nini? Sisi tunataka muheshimu wa Pwani, tunataka muheshimu watu wa Nyanza, tunataka muheshimu watu wa Central. Leo wakazi wa Central, watu wa Kikuyu, leo rais ni wao, lakini wao ndio wanakufa zaidi. Leo Central Province bei ya maziwa ni shilingi 18 lita moja, inanunuliwa mnauziwa shilingi 100. Na tukienda hivi miaka mitano ijayo, watoto wetu wakiamka asubuhi watakunywa maji. Maana kama ni ardhi hatuna, wameiramba. Kama ni mifugo hatuna, wao ndio wanazifuga. And then leo unakuja kutuambia tuheshimu rais. COVID haste, hii mambo yote ya kushika akina Sudi, akina nani, hii yote ni kudivert attention. Ni kutaka kusahaulike kwa pesa za COVID. Kusahau. Morave, naitwa nani huyu? My fellow Kenyans, naitwa nani huyu? Kagwe. Mutai Kagwe. Wewe na huyo wa internal security ambaye anadhani hii nchi ni yake mpaka mwisho wa dunia, aambiwe tumeona watu wakubwa zaidi yake na wote wameanguka. Matiani kwanza ako na kesi ya shamba kule Rwaka. Huyu Kagwe ako na mambo ya nini? Ya COVID wakiwa na familia ya wengi nchi. Alafu leo mnataka kuja kusumbua sumbua watu hapa na BBI. Katiba ya nchi ni safi kabisa. Katiba ya nchi hakuna Mkenya anashida nayo. Kama mmeshindwa kuimplement to that gender rule, kama mmeshindwa kufanya mambo ambayo yanafaa yafanywe kwa wananchi wenu, mnatakaje tuende katika hatua ya pili na ilali hii ya kwanza imewashinda kuimplement? Tatu, nitazungumzia state of Mombasa County. Hapa hali si hali. Tunataka tutume ilani kwao na kuambia mambo yanaanza kubadilika. Mumefanya uchumi wa Mombasa uzorote. Mumeweza kudhulumu wakazi wa Mombasa. Katika county leo unaambiwa mawaziri hawajaifanya mkutano hata mmoja, cabinet meeting. MCAs wanaitwa William watatu, wanaenda wanatia sahihi na kupitisha miswada ambayo hata haijajadiliwa katika bunge la county. Leo mnatumia vitisho. MCA akisimama kwa challenge, na mimi nafurahi kwa sababu Mombasa County yote mbunge anayesimama Ngangari na wao ni Muhammad Ali Wanyali, MCA anaosimama nao Ngangari ni wawili na ni Wanyali. Alafu tuko na wajovu pia. Simama bana watu wakuone. Mukolo. Anaitwa Mukolo. Mheshimiwa tuwaishiwa. So wewe Gavana Joho, kuja kwa watu, sikiliza watu, wacha kutupangia siasa ya 2022. Wacha kusimama pale Bombolulu ukijipiga kifua ukisema Mombasa ni ya 001. As much as we are concerned right now, Mombasa is not 001, it is 009. In 2022, it will be 001 with brave men and women who will be running this country. Wewe usulete siasa za kitoto.
Oh, Ruto si hasla. Oh, mimi ndio hasla. Hasla mgani anakaa vipingo? Kuna hasla anakaa vipingo? Oh, Ruto analeta wheelbarrow. Oh, Ruto anaingia kanisani anatoa mchango. Oh, Ruto anapatiana boda boda. Oh, Ruto anapeana tuktuk. Oh, Ruto anapeana sherehani kwa mama. Oh, Ruto anafanya mikutano anapeana pesa. Wewe bahili mkubwa umepeana nini wewe? Wewe umepeana nini wewe? Oh, Ruto, Ruto, Ruto amekuwa kwenye kanu, amekuwa nini nini? Wewe umekuwa mbunge wa Kisauni. Wewe umekuwa waziri msaidizi katika serikali. Wewe umekuwa governor. Sasa unaenda kumaliza kipindi cha miaka 10 uko nani? Wewe umepatia boda boda nani? Tutajie mtu mmoja umepatia boda boda. Sisi tuko radhi huyo anapeana boda boda. Sisi tuko radhi huyo anapatia mama zetu mashini za kufanyia kazi na kuempower badala ya huyo anatupatia pojo jioni tuko chooni. Mombasa hoye. Mombasa hoye. Naarifiwa muda wote kutoka sasa tutaenda hewani. Kwa hivyo nikiregelea mambo mengine isiwe ni mkaona ni kama najiregelea. Tribal card, that is my last point. Kadi za kikabila zimeanza kutumiwa hapa pwani. Ukiona governor mzima anakusimama Bankstana anasema hawa watu si wa hapa, tumewastiri na sasa wanataka kutuambia vile tutarani county, ujue huyo mtu ni hatari. Ukikuja na kiongozi wa upinzani pale Bombolulu usimame na kuita kiongozi mwingine eti huyu si wa hapa arudi kwao Isiolo, mimi siendi popote bwana Ali Hassan Joho. Ukitaka nitaoa kwenyu na nitazidi kukaa hapa. Huwezi ita mkikuyu ati hawa kikuyu wanatusumbua arudi kwao. Huwezi ita mjaluo eti hawa jaluo wanatusumbua. Kwanza wajaluo wamechezewa shere sana. Wametumiwa sana na huyu governor na hawapati lolote katika kaunti hii. Kwa sababu yeye anajua akitaka kiti chochote hapa Mombasa anatumia Raila Odinga kama chambo. Safari hii utumie Raila Odinga, utumie mti wa mnazi, utumie nini, tutapanda na wewe na tutashuka na wewe. Kwa hivyo hii mambo ya kikabila ati oo sijui nini, unapanga inchi, unapanga county na masuala ya kikabila. How solve issues? Right now watoto wetu hawana kazi. Bandari inaenda. SGR imeenda. CFS zote hatuna. There's nothing that is working here in Mombasa. Watu wana njaa. Corona ndio hii. Na hii ni corona bonoko. Watu wameumia. Wewe badali usikize watu. Badali ukae na watu watulize. Badali ufanye mpangilio uite ma MCA wako. Unakuja viongozi wote sita, wabunge wote sita. Unachagua kufanya kazi nao na mikutano. Uwaiti. Wakati kiongozi mzuri duniani ni kiongozi ambaye wakati wa dharura, kama ni kiangazi, njaa, vita, anawaita hata viongozi ambao hawasikizani na wanasema tukaeni, yetu tutarejelea baadaye, lakini kuna dharura, watu wetu wanakufa, watu wetu wana njaa, watu wetu wana dhiki. Njooni tukae pamoja tusemezane ili tuangalie vile tutatatua shida za watu wetu. Wewe utani leo unapasisha kila kitu. Leo umefanya watu wawe waoga. Mtu akisema kitu unauliza bosi atasema sultani amesema. Cheka sultani wa Arabu. Sultani wa Arabu, nenda Dubai, nenda Saudia, nenda Qatar ndugu yangu, angalia barabara, angalia neema, angalia watu vile wanaishi. Wewe tuambia sultani, sultani achezi Katerina shaka. Sultani afanyi mambo ya kitoto. Umri wao si umri wa kukubalia kufanya mambo unaofanya. Sisi tutaanza kuzungumza na watu. Tutaanza kuzungumza na vijana wetu, watoto wetu wa kike. Tutawaambia tuanzeni hii safari ya Revolution 2022. Tushikamaneni. Tusiambiwe fulani fulani ni mwizi. Maana leo mumezidiwa nguvu na mtu mmoja. Leo munaungana nyote.
Ukienda mahali Ruto. Ukienda mji fulani Ruto. Mkikutana na akina Atoli Ruto. Mkikutana na Murave Ruto. Oh Ruto anapatiana basikeli. Oh Ruto anapatiana nini? One person amewakoroga akili. Sasa huyo mtu mmoja akona jeshi sasa. Jeshi zitaanza kuungana na yeye tuondoe the dynasties, tuunde inchi na watoto wa maskini. Hapa Mombasa the biggest challenge, na wapatia challenge nyinyi wasichana wa vulana. Stand up. Stand up. We don't have money like them because our fathers never stole from the poor people. We don't have the cars like them because the only car maybe between me and you, we only have one car, and that car is for the family. They have everything. They have the money. They have the power. They have the impunity to fight us. But let me tell you, sisi tuwe na umoja, tuwe na mapenzi. Battalion ya watu wote wa Mombasa itaondoa battalion ya hawa watu wanaoona wana pesa. Ukienda mikutano yao lazima mpewe pesa, ukienda mikutano yao lazima mpewe chakula. Mtu mzima, mwanaume mzima ataenda akipewa biriani aseme neema bwana leo tumkula. Haendi kuuliza kazi. Haendi kuuliza bwana governor hapa tuna shida fulani. Dear Mr. Raila Odinga, mimi naambiwa Kenya usipoku kitajwa mtu harudi katika kiti cha ubunge ama cha ugavana ama cha nini. Naomba nikutaje, nikirudi nirudi kwa Mola wangu. Usidanganywe na hao matapeli. Wewe bwana Raila Odinga tunakuheshimu kama Raila Odinga. Umepigana vita katika nchi hii. Umefungwa shimo la tewa, umefungwa Kamiti prison, umefungwa Manyani. Tuna historia yako. Mimi kama Mohamed Ali nimesoma vitabu vyako. Mimi kama Mohamed Ali nimekaa na wewe, nimekufanyia kazi. Lakini tatizo ambalo linakupata kila mara ni kusikiza hao majangili. Leo anakuambia Mombasa iko sawa. Mombasa hayuko sawa baba. Mombasa iko na njaa. Usitumiwe umri wako, mahali umefika ni umri wa kuhakikisha kila mtoto Kenya anapata sahani ya kula. Umri wako uliofika wewe Raila Odinga ni umri ya kuhakikisha kwamba watoto wote wa Kenya ni sawa, hakuna dhulma. Umri uliofika ni umri wewe baba yetu kuhakikisha kwamba serikali iliyo mamlakani haitumii nguvu dhidi ya wananchi wake. Umri uliokuwa nao ni umri ambao unafaa ukae chini uangalie watoto wako wakicheza kwa furaha na utabasamu kwa sababu umewapigania. Lakini hii umri ya kukaa na political conmen. Kina Shabala hapa kuja hapa kujifanya ni wasomi zaidi na ni watoto wa pampas, hawajui dunia ya pili iko vipi. Unataka kuja kudhulumu hapa akina Sharifu Yumvita huyu. You cannot question your man and tell him this is wrong. Hamwezi mwambia yo hii ni mbaya, hii ni dhulma, hamwezi. Tuleteni hiyo BBI. We are ready for it. Na mimi kila mara nasema we'll rather win or lose with honor. Lakini hiyo BBI kama haina pots, hiyo BBI kama haina SGR, hiyo BBI kama haina dawa za kulevya, hiyo BBI kama haina unyakuzi wa ardhi za wapwani, hiyo BBI kama haina miundo misingi ya pwani, hiyo BBI kama haina elimu yetu, haina afya ya watoto wetu, hiyo BBI tunasema return to the center. Mimi naona nikizungumza zaidi nitachemka. Chemka. Lakini senator anasema niendelee. So tuunde hii nchi. Tuunde hii nchi kwa vile ambavyo wananchi wanataka, sio vile sisi tunataka. If today the Baxter people are coming to us and tell us ya kwamba wanataka haki zao, wanataka wasikizwe, tuwasikizeni na tuunde mpangilio maalum ya kuhakikisha kwamba hao watu watakaa kwenye nyumba kama wengine na watasaidika. Ile tenda ya kwanza mlipatiana ya kupaka nyumba rangi, kutengeneza, leo kuna mtu analia hapa katikati yetu.
Anasema yeye alikuwa alipo shilingi 1080 hajalipwa. Hiyo tenda mulipatia dada yenu Latifa Joho. Take me where you want. Take me where you want. Mimi ni Muhammad Ali baba. Jela ni ya wanaume. Eh? So you cannot come here. Yes, you cannot come here and start preaching the issue of BBI. Unakuja hata hamuna watu, unaenda kutafuta mali barabara zinajengwa msimame ili mpate crowd. You are coming here to tell us BBI ati tsunami inakuja. Which tsunami? You have already killed our children. You have already taken the port away from us. You have taken the SGR away from us. The CFS, all the lands that belong to the people of Mombasa mumeichukua. Wewe unakuja leo hapo unatuambia Ruto ni mwizi, anapatiana basikeli, anapatiana tuktuk, anapatiana pikipiki, anapatiana nini? Nyinyi mabahili wakubwa hiyo miaka yote mumepatiana nini? There is no BBI in Mombasa. There will be no BBI in this country. Because hii BBI haizungumzi shida za watu. We know why you are diverting your attention. You are diverting the attention because of COVID haste. Sisi hatutaki kusikia mambo ya Ruto. Ruto na Joho si ligi moja. Hawezi. Unatukana Ruto naibu wa rais. Nyinyi sio ligi moja. Ati Ruto anaenda na ndege.